Hello guys, my good name is Brett Lord and I'm the official host at Embakasi News TV. Na tuko hapa leo kwa bunge la wananchi Tasia Job Corner. And if you're new here, subscribe kindly, to like, share and comment. Sawa. Na before tuendelee, ningetaka chairman akuja tuombe. Then from there we will start the meeting officially. Yeah. Tunaomba. Baba wetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua sababu wewe ndio Baba. Hakuna aliye kama wewe. Ulipata kutunamisha, kutulinda usiku wote, wiki mzima hadi wa sasa. Pumzi na uhai ambayo umetupa Bwana, tunakurudishia shukrani sababu wewe unaweza. Unapoanza hii Baba, tunakuomba uwe ndani. Tukiongea Bwana, tangulia mambo yote ambayo tutaongea. Tunakuomba uwepo wako aanze nasi, na nimeomba hayo machache katika jina kuu la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Bunge, hello. Hello. So guys, I go by the name Before Brighton, follow TikTok, YouTube and Instagram. And this is Embakasi News TV. Na latest news before tuanze bunge yetu hapa. In Michael kumekuwa na protest and tunaambiwa kwamba one person is killed. Kuna wawili wako na gunshot. Na ukienda kwa Ministry of Health imepea warning ya Kenyans kwamba kuna fake Viagra. Viagra ni ya kupea mtu ndio kulane kama hauna nguvu sana. Na kuna fake HIV test na HIV kits. Na sasa ukienda kununua hizi kits, hizi testing kits za HIV za kutestiana kwa nyumba, be very careful place huko juu wamesema there are so many fake of them huko. Na pia Viagra, usitumie Viagra sana. Another news kwenye headline, tuko na Kirinyaga MP Jane Maina has been elected as the best performing MP, yani not MP, Kirinyaga women rep, sorry. Jane Maina amekuwa the best performing women rep according to Infotrack survey. Na the best news, our MP Embakasi, Embakasi MP Babu Owino pia amekuwa the best Kenyan ranked MP. Makofi kwa Babu bwana. Babu amepewa 80%, amekuwa the best Kenyan ranking performing MP. Alafu the saddest news yetu tumekuwa nayo, wale wajaka wetu to our Luo Nation people tumesema pole because Jawa wame lose someone very much. Yani kwa hiyo Jawa tuko na Tony Diama. Tony Diama has died akipata treatment huko Kisii Hospital. So to the fans, family and sana wenye walikuwa wanamtegemea, tunasema pole sana na may his soul rest in peace. So bunge tutoe hiyo sasa, sawa? Tunaongea kwa bunge sasa. So guys, leo sitaanza, nitamalizia maoni. So in case uko na maoni, na leo tunataka tusiongelee sana Adera. Like Adera tumekuwa tukiongelea naye for the past 2 weeks, hizo wiki zingine zimepita. So today tuguze siasa ya juu sana, yani siasa tu isikiwe tu ni Adera peke yake juu watu wanasema tuongelee pia vitu zingine. Tuko Embakasi News TV, sawa? Adera pia atakuwa hapa, lakini tusimuongelee sana leo, tusifocus na Adera sana. Let's to focus na watu wengine pia. Adera tushamweka kwa line. Akiharibika kidogo tutamrudisha kwa line tena. Sawa? Haya. Maoni kwa mtu yote mwenye atakuwa na maoni nitampea microphone sasa aanze. Na leo tuko na gender, tuko na mamake hapo hivyo nyuma unajua. Utaongea si ndio? Mamake lazima ataongea. Ama utaanza? Au utaanza? Chairman kuja uanze alafu tamalizia tena bado. Wanabunge oye. Mbona sisikii sauti yenu? Wanabunge oye. Muko tayari? Muko tayari. Sisi kama wanatasia ninasema ya kwamba ninawakaribisha watu wote katika hili kikao. Hii kikao ni ya maana tena, na tunakaribisha any aspirants. Usije unaogopa ukiona tumeanza bunge na unasema hiyo ni ya kitu ya mtu fulani. Bunge ni ya kila aspirants, usiogope. Na hii inaonekana kila pahali. Nikiingilia siasa, tunaona kutoka MCAs, tukitembea kwa wenye mawodi, kuna wale wako na maendeleo wameboresha area yao. Kila pahali ukienda Kariobangi unajikuta huyu MC amefanya hii, mwingine amefanya namna hii. Na hapa tuna recognize Mheshimiwa Babu Owino kama
kiongozi sujaa, makofi kwake. Amejaribu hata kaa ingawa anapanda juu, na tunataka kiongozi ambaye atashika usukani ile na usupavu ambayo babu alikuwa naye na apeleke Embakasi mbele. Makofi kwake. Kiti ambayo sitaongelea ni women rep. Mimi sijioni kazi ya women rep na sioni women rep wakitembea area. So time inaisha, mimi sijui women rep anafanya kazi gani. Kwa Senator Sifuna alikuwa sawa. Makofi kwake. Hata kama mambo ni mawimbo inampiga, lakini alikuwa sawa. Na kiongozi wetu, rais wetu, hatuwezi ongea mambo mbaya kwake, sababu tunaona ugatuzi ako sawa, kanafanya kazi, anajua kubalance kila county, kila constituency. Rais wetu hako anafanya vyema. Sina mengi, na kwa hayo machache ninawakaribisha wote wakaji wa Tasia. Hii tumeongea na tunakaribisha kila kiongozi anaweza kuja toe maoni yake. Asanteni wanabunge. Makofi. Makofi ya chairman bwana. Chairman ametoa maoni yake, na mimi kama Gen Z, mimi ndo chairman wa Gen Z hapa Tasia. Embakasi mzima mimi ndo chairman wa Gen Z. Kama hujajua. So mimi kama chairman wa Gen Z, ningependa kuwahimiza kwamba mchukue kura na mkue kadi. Mkue kadi ndio hiki iweze kuwa rahisi, tukue kadi. Haya, maoni kwa mtu mwingine tena? Mimi niko na maoni. Uko na maoni? Kabisa. Wana bunge power. Bunge power. Asanteni sana watu wa Tasia Jobless Corner kuanzisha hii bunge. Nataka kuwaeleza kuwa bunge si kitu mbaya. Bunge ni kama media tu. Like kama uko na agenda yako unaweza leta hapa ifikie mtu mwingine, ifikie hata serikali. Mimi yangu inaenda moja kwa moja hadi kwa rais wetu wa Jamhuri la Kenya. Tafadhali mkuwe makini sana kusikia hii yangu. Kiswahili inaweza kuwa na shida kidogo na mtaunganisha kidogo mjue. Our immediate former president, Mr. Uhuru Muigai Kenyatta, before astaafu, aliaddressed mambo ya youth wako wengi sana na hawana kazi. Na saa hii tukifungua hii bunge saa hii tunapata habari kuwa kuna mmoja ameuliwa, one of our youth, na hiyo ni jambo si mzuri. Uhuru alisema kuwa kuna youth badge, wana youth wamekuwa wengi sana na hawana job. Hapa kwetu tunaitanga jobless corner. Na kila mahali Kenya, ukiangalia kila mahali wana youth hawana kazi. Sasa na address Mr. Murkomen pia. Alifanya hii kitu inaitwa jukwaa la usalama. Sijui yamaliza hata 1 month. Si ndio imemaliza miezi kama 6 hivi. Imefanya nini kwa hii kitu yake ya jukwaa la usalama? Ametembea kwa chiefs, ametembea kwa maOCS na haina matunda. Ukitembea kila politician, kila MP ako na gunu wake. Mimi nataka kuambia hiyo gunu wako inafika mahali atakukula. Hautamlisha. Mambo ya gunism, tafadhali Mr. Murkomen, address this issue na ikue agenda yako kubwa sana kuiaddress. Goons unafaa uaddress vizuri sana mambo ya goons. Kila mahali sasa ukitembea miadarati inaharibu vijana na goons kila mahali na politician. Hata MCA goon nyuma yake ni goon. Goon ni nini bwana? Anakia goon bwana. Ni sawa goon. Agoero. Goon ni nini ba? Ni Gen Z ama ni kunzi? Maoni ya mtu mwingine. Wanabunge power. Wanabunge power. Mimi ningependa kuongelea mambo ya finance bill. Ningependa kufanya clarification kidogo sana. Nimeona pale kwenye mtandao na pia kwa maoni ya wananchi, watu wakipinga mambo ya finance bill ya the new financial year. Sasa ningependa kusema hivi, intention ya serikali ni kujaribu kuexpand the Kenyan tax base. Yani serikali inajaribu
kuformalize zile biashara ndogo ndogo, ndio wawe kuwa wanalipa ushuru pia, na wale watu wenye wamekuwa wakievade kulipa ushuru pia serikali in our target inataka kuwafikia, so that by the end of the day the tax base of our economy itakuwa imekuwa expanded. Sasa ningependa, I would like to urge most of our young people and everyone in general, waende wasome hiyo document ya finance bill pole pole na waelewe, so that tusipinge Kenya hatujui. Serikali itatoa pesa wapi ya kulipa wafanyikazi, public servants? Serikali itatoa pesa wapi ya kujenga barabara, ya kujenga shule na kuleta maji, kama the taxman kama KRA haitakuwa na uwezo ya kucollect enough and sufficient revenue? Sasa ninapenda kuambia kila mtu tusipinge finance bill ya the new financial year. Wacha tuende tusome, tuelewe, ndio tuongelee chenye tuna understand. Asanteni sana. Halo. Before nisahau kitu hapa. Wanabunge, nimekumbuka kitu. Wanabunge oye. Sasa kuna huyu ndugu yangu anatoka Homa Bay. Kuja kwa kamera huko. Huyu ndugu yangu wa Homa Bay alikuwa na shida fulani, akapelekwa OC. Akaambia daktari, mimi pia niko na saa. Nataka unitibu bure, niko na saa. Kumbe yeye alikuwa anajaribu kusema ako na sha. Akasema saa. Daktari akaona kuna saa. Mungu mwingine akuje. Mrefu nimekuona karibu sana mrefu. Gentleman. Mama kuja ongea kwanza. Mrefu unataka kukufa kuchukue. Mrefu ako na wakati wake vizuri sana, karibu mama. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okay, ya kwanza tunashukuru Mungu kwa sababu ya muda huu ambaye amejalia tukakuwa hapa. So mimi sina mengi, yale ambayo naweza himiza watu kama watu wa Kenya ni kwamba kila mtu make sure umechukua kura, kwa sababu hiyo kura ndio itaondoa kiongozi mbaya na iweke kiongozi mzuri na Kenya isonge mbele. Asanteni. Sote ni clear. Mzae umekaribishwa, ni mwana chama amekutambua sana. Chama amekukaribisha kuja kidogo, hata kama ni salamu. Hata kama uongee kuja pande hii basi. Salamia bwana, salamia watu. Waikire. Salamia wananchi. Salamu basi. Salamu pekee. Wananchi hamjambo. Hamjambo. Mimi nasema naambia wananchi ni wachukue kura, ndio shida zetu ziweze kufanya nini? At least hazitaisha zote, lakini zitaweza kupungua. Hayo ndio niko nayo kwa sasa kutoka hapa Tasia. Mimi kama mwalimu Elvis. Mwalimu amesema na kitu mwalimu amesema hiyo iko approved. Hiyo huwezi pinga. Mrefu chukua mic bwana mrefu. Haya. Wanabunge oye. Oye. Haya, mimi kama mrefu hiyo china ya utani. Last time nilisema nitasimama ile nitafai. Ile kiti ya MCA. Ya MP enyewe Papo Wino tik. Ya MCA tutachua yenye hali iko, lakini tutatengeneza maneno kuanzia hapa. Sasa kama mimi nimeonelea hivi, juu hakuna mtu pale, nataka niingie hiyo kiti, niwatengenezee hii masiwage. Alafu haya. Sawa. Lakini nataka kuambia tena, nataka kusimama na chama gani. Tuambia baadaye. Last time nilisema mtu wa one term muachane na yeye. Mtu wa two term achana na yeye. Hata kuna mtu wa power, kuna mtu wa Sifuna. Na hiyo yote ni maoni. Tusikuwe na feelings. Sasa mimi nimeonelea kama mrefu, kama kiongozi wenu hapa mtarajiwa, nataka kusimama na msiniulize kwa nini. Hiyo nimepima hali mali iko hivi, tasimama na DCP. DCP. Mwenye ananipinga akuje hapa tuende kwa glass. Chama DCP. Niko na sababu. Sema sababu. Sababu yangu wakisi wakinipigia na wa Kikuyu. Hii ingine nikipata kidogo nimepita hiyo kitu. Nani ananipinga? Hakuna. Sawa, wanachama oye. Mrefu amesema anataka kitu ya MCA.
na anakuja na DCP. DCP ni nani? Ya Gachagua. Gachagua siku anajua pole mheshimiwa. So guys, mimi kama host, mimi sitaki kuongea sana. Nataka nipe mwanabunge mwingine nafasi aongee pia yeye. Karibu sana. Barista wetu. Wanabunge wewe. Kwa majina naitwa Nicholas, kajo hapa Tasia. Sitarudia mengi ambayo yamesema na wenzangu. Naweza pita tu wenzangu wale ambao hawana kadi waende wachukue na ufanye uamuzi wa busara na uchunge sana na wewe watu. Usikuwe mtu ambaye anaenda na upepo ile politics of Victoria. Naona wewe ule mali, angalia mali kuna, usifuate watu ambao hawana agenda, hawana manifesto, hawana kila kitu. Kazi yao ni kupanga kando vitu ambaye eleweki. Tunataka viongozi ambao wanaelewa maslahi ya watu hapa. Kama hapa, kama wengine, by the way, tunaomba sana au aspirants wenye wanataka kugombea wakuwa ikikuja hapa, tunawauliza wenye wako saizi na wenye wanataka. Wenye wako saizi tuwaulize ni nini mmefanyia wakaje hapa, kwa sababu mlituahidi vitu vingine na zingine zinafanyika, zingine zinafanyika. Tunataka aspirants wote wakuje hapa kwa bunge hapa. Tuwaulize kwa sababu hapa ndio tutapatia tiani na hapa ndio tutafanyia map. Wenye watakuja pia utaona penye wataona, lakini mostly tunataka hapa ndio wajue ni nini tunataka kama watu wa Tasia, ni nini tungependa tuifanyie. Mahali kuna shortage hapa na pale, mahali ambao imeendelea pia tuseme hapo iko sawa, kwa sababu priority tofauti. Sasa hao wakuja hapa na sisi wenye hatuna kura, wengine waende wakuje kura na tufanye uamuzi wa busara sana kabla ujue ni nani unataka kuchagua. Usikue mtu ambaye anafuata pesa, lakini ufuata mtu ambaye ako na uongozi, ako na sera ya kuongoza watu. Asante. Halo. Naam. Sasa nimekumbuka alikuwa nimetumwa hapa na majenzi wa kutoka Siaya County. Tuko hapa Nairobi kwa Embakasi, lakini walisema kwamba tafadhali kama mwenye anasema hii atasikika itakuwa rais. Wanasema wanaambia kwamba gavana wao James Orengo ameshindwa kutengeneza di roundabout ya Siaya. Ukiangalia roundabout ya Siaya bado inakaa vile ilikuwa 4 years ago. Bwana Siaya ni gumbo bwana. Siaya ni gumbo. Siaya ina roundabout. Umeona roundabout huko Siaya? Wameweka tiles na maflower zingine kiasi. Wajonya ndio Siaya, wajonya mambo zote. Halo. Mwanabunge mwingine. Baada ndio namzae chama, ndio namzae alikuwa amefika hapa. Ameendaje? Uko sawa? Kabisa. Oidi wa mimi mai. Wala wala paro. Nani ase uoyo bwana? Ndio kidogo uoyo. Hata Mr. Wita anakuja kuongea. Hata jipange hapo behind the scene amesema anakuja na maneno moto. Bwana wetu ndio huyu. Kabisa. Bunge power. Bunge tialala. Bunge ria. Asante sana Mr. Speaker. Niko majina naitwa Hezron Onyina. MC Onyina. Mkaaji wa Tasia. Niko na maneno machache yenye nataka nizungumze iende mbele. Ya kwanza hapa chini, MCA wetu Ricardo Nyantika, wewe ulisahau watu wa Tasia. Sijui kama kwengine unafanya kazi, lakini huku kwetu ulisahau. Ni sawa tu, naona muda pia imeisha. Hapo nimemaliza hivi. Katikati kazi iko sawa. Kijana tunataka sasa iende huko juu, ikuwe governor. Ama kuna mtu anapinga? Kuna kupinga baba. Babu power. Babu tialala. Ria. Hapo mbele Mr. President William Samoei Ruto, wewe tuta
Kwanza wewe una compete peke yako, sijaona mtu hapo. Ama kuna mwingine? Ni tuta mama sio tuta. Tuta. Kwa hivyo mimi nimesema asante. Wapi Mr. George? Mr. George leo yuko. Mheshimiwa, siwezi sahau wewe bila kusema congrats. Umetufanyia jambo la muhimu sana. Bado ni shukrani kwako. Otherwise asanteni kwa sasa hivi. Guys, tukianza siku nimwambia happy new month to you guys and happy cold month to all of you, the singles and non-singles. Happy cold month to all of you guys. Na ukisikia baridi sana bana, tafuta mtu. Haya, mwanabunge mwingine mwenye akona maoni ya kuja tu. Otuol hujaongea leo. Hai. Wanabunge power. Ya, mimi ni Msungulu tu. Mimi maoni yenye naweza sema hapa, nimeona kama Infotrack imefanya information nyingine, wamesema ati kuna wabunge wenye wako chini, kuna wabunge wenye wako juu. Sijui niongee kwa Luo Nyanza huku. Nimeona kama hii side ya watu wa one term, kama wabunge wa Siaya, sijaona kama wametimiza kitu hapo. Wameanguka kama kitu ingine bwana. Tukirudi hapa Nairobi, congratulations Babu Owino. Huko mali pazuri. Hata tunaona. Lakini hizo promises kama shule yenye ulisema utaweka, tunakuomba utimize vile ulisema. Barabara naona kama umejaribu lakini pia iko sawa. Nikienda upande wa juu, upande wa president, mimi bado niko tuta. Na niko hapo ndio tumekwamilia bado. Sisi ndio tunajua kitu yenye tunavunia kwa hiyo tuta. Na kama wewe bado uko one term, kaa chini utulie pole, hata unaweza ingia kwa hiyo channel ya State House uone kitu yenye president amefanya. Haki walai, utachange wa mind, urudi huko kwa tuta. Huko ni kelele tu lakini hakuna kitu kabisa. Hapa kwa ground sisi tunasema ni tuta. Na tuko hapo kwa tuta. Babu Owino, ukiendelea hivyo tutakusupport. Hapa kwa MCA ametuangusha mbaya sana. Lakini tumeamua change mind kama hapo Tasia. Tumechange mind kama mayouth wote. Mayouth wote tuangalie mbele, tuangalie mwenye anaweza tuletea basari. Anaweza tengeneza barabara, anaweza angalia mambo na drainage. Kama MCA yenye tuliweka hapa, hata asijui kile tulipatia kura. Inamaanisha yeye ndio one term. Hapa sasa tuko na one term ya MCA, na tuko na term ya prezo, na tuko na vacancy ya MP ya Babu Owino. Na hapo kwa governor, naona kama Babu Owino vile unaendelea hivyo tutakupea, na ni hivyo. Mheshimiwa Babu, umesikia, by the way tumeshukuru sana, like umetupea sifa vizuri kama watu wa Embakasi. Tumesikia poa tukiamua kwamba wewe ndio the best ranked MP in the whole Kenya. Bana Babu, kongole bana. Hakuna mtu afana maoni tena hapo nyuma. Habari zenyu tena? Hamna maoni. Mana dakika ngapi? Mzazi mwenye mbari mwenye ametuonyesha mambo. Pita huko nyuma baba. Pita huko. Wewe mwanabunge, pita nyuma bana. Hata gani? Tukianza niliwaambia kwamba if you need to watch when you wako hapa wanabunge. Ministry ya Health imesema kwamba kuna fake HIV test kits kwa market na kuna fake Viagras. Msitumie hizo vitu. Msijaribu kutumia hizo vitu, kama mnajipenda msitumie hizo vitu.
just be safe na maisha yaendelee vizuri. Nzaya, una maoni kidogo? Acha chama tumalize alafu tafunga. Wanabunge oye, mimi Kenya naweza sema ni hivi, hii ripoti ya MCA Ricardo, hiyo hospitali yenye iko hapa haina dawa, wamama wanahangaika. Tafadhali tufunike macho, hata kama wewe ni one time, lakini wewe umetuchezea sana. Na hii pia iende Babu Owino, wewe ni mtu mzuri na naona uko na percentage kubwa sana, but usiwache hiyo shule ikiwa jamalizika. Ukienda ugavana hii shule uhakikishe iishe. Hiyo ndio furaha yetu. Wanabunge oye, mambo mengine tutaongea tena Monday. Na kwanza hapa tunapongezi hata aspirant wetu ambayo tumesimama naye kwa ground. Saa hii tuko na mama pia, hatuwezi kumsahau Mama Tina Ugal ako ground, so yeye anatembea kila kona akitafuta kura ya Embakasi East constituency. Wanabunge oye, mama yuko tayari, ako gangari. Yeye ndiye anaridhi hii kiti ya Babu Owino. Tina Ugal yule. Tina Ugal oye. Tina Ugal power. Tina Ugal power. Mama, tunasema Embakasi ni yako, ukanyage chini sawa sawa. Tutakupa kura na uchukue tabia ya Babu Owino ya kuunganisha wana Embakasi. Asanteni, sina mengi. Kama kuna mwenye anaweza ongea aongee, kama kuna nimalize. Sasa aona haya uongozi bora, maisha bora. Uongozi mbaya, kilio na majuto. Kwa hivyo tunataka tuwe macho tukichukua kura. So guys, before chairman amalize, nimewashukuru sana for watching. Continue watching guys, subscribe, like and comment. Na as Embakasi News TV utakuwa unaona kila news inafanyika hapa Embakasi. Yaani yenye hujaona pale NTV, haiko Citizen, haiko KTN, utaziona huku. So guys, subscribe, tuko na numbers, alafu please share widely, sawa? I'm your official host, Red Lord TV. Chama, ni asante sana kwa nafasi. Ile kitu nataka kusema, kama wewe ni foreigner, Yes. siku ya kupiga kura mtuachie hiyo ni home affairs. Mkae kwa nyumba ama muende nyumbani kwenu, tumalize home affairs ndio mrudi. Tukipata foreigner kwa laini ako na ID, tunatuanga yeye vipoko mbaya sana. Chama, ni umesikia? Nimesikia. Kwa hivyo mrefu unasema wale foreigner kina Burundi wale warudi home affairs. Sana Burundi. Watuachie home affairs. Muuze kabisa, lakini kwa line ya kura sionekane kwa hiyo line. Si ni sawa? Ametoa kura wapi? Ametoa kura wapi mrefu? Mbaya. Asanteni. Rais wetu, tunakupenda kwa yale kazi ambayo unafanya. Na tunakuomba, chakula tunaye Kenya ni yetu. Si ni kweli wanabunge? Hatuwezi hangaika, hatuwezi kosa chakula, kibibarua hatuwezi pata sababu foreigner wamejaa Kenya. Rais, pata hii ujumbe sawa sawa. Kila mtu acheze kwa mlango ya. Kila mtu acheze kwa mlango ya. Nani hata kwao? Hatutaki kuona Burundi na kahawa hapa Kenya. Na hatutaki kuona foreigner yoyote hapa Kenya. Hii ndio inafanya tunakaa njaa, tunakosa kazi. Kwa hivyo hatuwezi hangaika kwa nchi yetu na wengine wanapata chakula kwetu. Kenya ni yetu. Tumechoka. Rais, hiyo ujumbe upokee sawa. Mtu mwingine. Asanteni. Mr. Speaker, nimerudi tena. Nione niguse hapo kwa mambo ya foreigners. Unajua Kenya inakuanga sawa kama ikienda mambo kama hiyo. Vile tunaona South Africa wako sawa. Tunaona raia wa South Africa wamejitokelezea, wanatetea haki yao. Lakini hiyo kitu kama viongozi wetu hawajaangalia vizuri,
hata hapa Kenya tunaona kama hiyo kitu itaendelea, lakini ya Kenya itakuwa mbaya tena mbaya zaidi. Kwa hivyo viongozi muangalie hiyo maneno. Wa Burundi wa whatever wamejaa kwa mjengo, mtu kama hajaenda shule asikuwa. Sisi pia tuko na wale wenye hawakufaulu kuenda shule. Sasa hasili zote zimeenda na foreigners. Hiyo hatuwezi kubali. Tumekataa. Mwingine? Wewe kuja muongelea foreigners hapa before. Mambo na foreigners. Ai kama MC. Wanabunge power. Mimi naweza support foreigners. Lakini hii kitu tuangalie upande zote. Unaona? Tunaweza sema ati foreigners ni wabaya. Lakini upande mwingine foreigners ni wazuri. Unaona? Tuseme kama enda pale Isili. Tuko na foreigners wengi hapa Isili, South Sea, tuko na nini? Wamepata vijana kazi na hao wasichana kazi. Tuseme wamerudi kwao. Utaoccupy hizo space? Hiyo ndio swali. Tusikue kama wa South Africa wenye wanafanya vitu blindly bila manini. Unaona? Government inafaa ifanye regulation, waseme kuingia Kenya unaingia na sababu na unaangalia kitu unakuja kufanya. Si foreigners wote ni wabaya. Kuna foreigners wazuri wenye wame create job. Unaona? Wameleta kazi. Unaona? Si hatuwezi sema foreigners wote sasa ni wabaya. Kitu yenye tunaweza waomba ni kitu moja. Unaona? Ikifika siku ya kura wanaweza rudi kwao ama wapotee mahali ingine. Waende hata Tanzania hapa. Tukishapiga kura yetu ndio warudi. Lakini kuwafukuza hatuwezi wafukuza. Juu ya nini? Wewe ukishafukuza Burundi utauza kahawa. Utauza kahawa. Ukishafukuza yule Msomali wewe utajenga. Utapatia wa mjengo kujenga. Umesema unaona wamenyang'anya mrefu kazi. So hii kitu tuangalie upande yote. Tuseme tu kweli. Foreigners side nyingine wanatusaidia. Hebu angalia hapa Nairobi wenye wanajenga sahi ni wakina nani? Si most of them ni foreigners hao. Wakijenga building kubwa ama mall inaajiri wa Kenya wangapi? Honorable member, and I want to honorable member, asante sana. Ile kitu nilikuwa nataka kuambia ni kura tu. Wakae kwa nyumba tumalize kura yetu, waendelee na kazi yao. Hivyo. Hatuna maneno mbili, hatuna ubaya na wao. Wakae kwa nyumba, siku ya kura tu, wakae kwa nyumba. Tumalize home affairs. Ndio tujue mambo. Alafu baadaye nimekumbuka tulikuwa na beef na Tanzania iliisha, lakini juzi hata ni jana watu wa Uganda, tafadhali tuheshimiane jo. Mnifunga sijui ni NTV ama ni nini hiyo. Ni sawa? Alafu tena tutakufunga hapo mnasema sisi kama watu wa Kenya tupige sherehe hiyo on Monday. Wewe mind na on Monday kama niko soba wewe. Sherehe tunapiga kama Monday hadi Friday. Yaani Monday ni kila wewe. So Uganda chorea beef. Hiyo beef hawezi kuwa hata na Uganda kwa uwezi kabisa. Chorea beef kabisa. Chairman. Wagwan. Halo. Kwa majina naitwa Gango Junior. Mimi sina mengi. Mimi nataka niambie Rais Ruto umeshindwa na kazi na next year tunakurudisha Sigoi. Asanteni. Kila mtu na maoni yake. Rais umesikia hiyo? Yaani short and clear. Hapana, rais ni totam. Rais ni totam ama one time. Gumu ni mbwekse. Lakini kuna watu wa one time na kuna watu wa two time. Chama tufungie na maombi. Alafu nimesema last warning to Ugandan people. Wewe sijui muohoza ama muohogo ama sijui ni nani. Umefunga NTV ni sawa tu. Wewe muohogo. Ukiwa foreigner ukikuja Kenya, kuja ukiwa unakuja kazi ambayo unaijua. Sio kuja kunyang'anya Wakenya kazi. Wakenya wako na barua, wamesoma, wamekosa kazi. Tafadhali rais, pokea hiyo jumbe. Asante baba wetu wa mbinguni.
Asante sababu ulianza nasi. Tunapoanza Baba ulikwepo. Tunaye sasa tunafunga na kumaliza. Tunakuita Omega. Bwana, tunapoondoka mali hapa, tunaomba uwepo wako itutangulie. Tukikutana tena Jumatano, Bwana tunakushukuru na tunakuinua. Na tunaomba hayo machache katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Weka volume yako yote sasa. Weka volume yote sasa. Niambia kidogo.